Nipatie pakiti nyingine na maziwa, hali inachukua mwanza ya toshi. Namba buku mbili. Buku mbili? Wakati muda si mrefu nimetoka kuchukua hapo kwa 700. Imeshapita saa 11. Bidhaa nazo zinapanda bei. Maisha yangekuwa hivi tungeyaweza kweli. Lakini ndivyo wengi wanavyoongea kwenye simu zao. Tofauti na wengine hatuongezi gharama ya maongezi ifikapo saa 11 hadi saa 4. Bei ni ile ile, shilingi moja kwa sekunde masaa 24 na shilingi moja kwa dakika usiku kucha. Na kama unashaka, basi jaribu na ujiunge na Zain. Shilingi moja ya kweli pekee. Masaa 24. Zain, a wonderful world.